Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa kipindi hiki au wa channel hii ya Mayo TV. Asante kwa kusubscribe. Asante kwa sababu umekuwa moja kati ya watu wanaofuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale. Leo nataka tufundishane masuala ya mahusiano. Jifunze namna ya kumridhisha mpenzi wako. Mara nyingi tunapozungumza mambo haya, watu wengi hutuchukulia kama watu wa tofauti. Wengi wanatuchukulia kama watu ambao tunao tuliokosa hekima au watu ambao tumekosa busara. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wa Chemia Mayo TV, jifunze kumridhisha mpenzi wako. Kuna aina nyingi sana za namna unavyoweza kumridhisha mpenzi wako. Tunapozungumza kumridhisha mpenzi wako, watu wengi wanawaza kwamba tunamaanisha mapenzi. Watu wengi wanahisi kwamba tunamaanisha ngono. Watu wengi tunamaanisha labda kumpatia fedha nyingi. Jinsi ya kumridhisha mke wako ni pamoja na kukaa naye na kujua kwamba ni kitu gani ambacho anachohitaji. Sasa watu wengi wamekuwa wameshindwa kuelewa ni jinsi gani ambavyo wanavyoweza kuridhisha wapenzi wao. Jambo la kwanza kati ya vitu ambavyo vinavyosababisha wanaume wengi washindwe kuridhisha wake zao au wake washindwe kuridhisha waume zao ni pamoja na ubizi wa maisha. Ubizi wa maisha hupelekea basi watu wengi kuwa bize sana na kusahau majukumu ya kifamilia. Wewe kama mwanaume, wewe kama baba, wewe kama mama, lazima uwe na muda, lazima utenge muda wa kuweza kukaa na mpenzi wako. Lazima utenge muda wa kukaa wewe na mke wako. Unapopata muda wa kukaa na mwenzi wako au na mke wako, maana yake ni kwamba mnapata muda wa kubadilishana mawazo na kuweza kujua kwamba mwenzangu anahitaji nini, ni kitu gani ambacho kimepungua, ni wapi ambapo natakiwa kurekebisha. Kwa sababu kama hutakuwa na muda wa kupumzika au na muda wa kuzungumza na yule umpendaye kwa kuonyesha unamjali. Unajua dunia sasa imegeuka. Watu wengi wako bize, wanasahau hata ile majukumu yao ambayo ni ya msingi sana kifamilia. Ubizi wa maisha umewafanya watu wengi kusahau hata majukumu, kusahau ya kwamba wana wake nyumbani au kuna mume nyumbani ambaye anahitaji huduma. Kati ya huduma moja wapo ambayo mume wako anahitaji ni pamoja na kumuonyesha upendo. Ni pamoja na kumuonyesha kwamba unajali. Tatizo la watu wengi ni kwamba wanajisahau sana tangu walipoingia kwenye ndoa. Kuna tofauti hata wewe ambaye unanisikiliza jioni ya leo au wakati huu asubuhi au siku ya leo. Ukiangalia jinsi au upendo ule uliokuwa nao kabla hamjazaa watoto, kile kiwango cha mahusiano ulichokuwa nacho hata sasa ni tofauti. Basi kama ingekuwa ni kilomita, basi kilomita zote zile zimepungua wala si kuongezeka. Dunia isikufanye kusahau kila ambacho kimekutoa kwa wazazi wako. Kazi ulionayo isikufanye ushindwe kukua au kukaa pamoja na mwenza wako. Majukumu hayana mwisho. Kujifunze kukaa na mke wako vizuri, jifunze kukaa na mwenzi wako. Tambua na kuthamini hisia zake. Kuna wanaume wengi wanakuwa bize na simu bara kuwa bize na familia zao. Wanawake wengi wanakuwa bize na mambo mengi ya mtaani, hasa mambo ya saluni na nini, na kusahau yale mambo ya msingi sana ya kifamilia. Mimi leo nimekuja nikumbushe kwamba tunapozungumzia mahusiano, watu wengi wanakimbilia kwenye ngono. Ngono au tendo la ndoa ni sehemu tu ya kujenga mahusiano mazuri baina yako wewe na mwenzi wako. Lazima utenge muda wa kuzungumza naye. Lazima utenge muda wa kujua ni kitu gani kimepungua, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuongezwa kwenye mahusiano yenu. Acha tabia kujisahau. Punguza ubize ulionao.
Na kama basi utaendekeza ubize wako, lazima uwe tayari pia hata kuibiwa. Ingawa si kila mtu anaweza kuibiwa, lakini endapo kiwango chako cha ubize kitabaki pale pale, basi uwezekano wewe kuibiwa kitakuwa ni kikubwa sana. Tengeneza ukaribu wa familia yako, tengeneza ukaribu wewe na mke wako. Mimi nimekuja tulikukumbushe kwamba hayo majukumu yasikusababisha ukaingia kwenye changamoto nyingine. Sasa hivi kuna tatizo kubwa la magonjwa ya ngono, kuna ukimwi na mambo mengine mengi. Kutokuwa karibu na mke wako, kutokuwa karibu na mpenzi wako, inaweza kuwa ni kichocheo kabisa maradufu cha kupata maambukizi ya ukimwi. Wanaume wengi wanapenda kupendwa na wanawake wengi wanapenda kupendwa, kwamba watu wengi katika uso wa nchi wanapenda kupendwa. Usipompenda wewe, usipompenda atapendwa na mwingine. Kwa hiyo tenga muda wako, punguza majukumu yako. Ukifika nyumbani, basi jaribu kana familia yako, zungumza nao. Na wewe mwanamke, epuka kuwa bize sana kumsahau mumeo. Na wewe mwanaume, punguza ubize unakupelekea wewe kusahau hata kuzungumza na watoto. Simu zimefanya bize, kazi zimefanya bize, majukumu ya ulimwengu yamefanya kuwa bize na kusahau mambo ya msingi sana ya ndani. Nataka nikuambie kitu. Jifunze namna ya kuishi na mke wako. Mimi nimekuja tu leo niweze kukumbusha kwamba punguza majukumu yako kwa ajili ya familia yako. Hiyo itakusaidia wewe mwenyewe. Nikushukuru ambaye unafuatilia chaneli hii ya Mayo TV Afrika. Asante kwa kusubscribe. Asante kwa kuwa moja kati ya familia ya Mayo TV Afrika. Basi usiache kuweka komenti yako, usiache kuweka maoni yako hapo chini. Namba zetu za simu zipo hapo. Kama kuna changamoto yoyote ile, basi unahitaji ushauri, na sisi tunaweza kufanyia kazi. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Dr. Tobias, Dr. wa magonjwa ya wanawake. Nikutakie na wakati mwema. Nikutakie uwe na siku njema, uwe na usiku mwema, uwe na asubuhi ambayo ni tulivu. Asante sana kwa kusubscribe. Asante sana.